will rise. We will obey. The International Criminal Court is now in session. Lourdes de la Cour Penal International, A to word. Please be seated. L'audience est ouverte. Veuillez vous asseoir. Bonjour à toutes et à tous. Bonjour, Monsieur Katanga. La Chambre salue le représentant de la République démocratique du Congo. La Chambre de première instance 2 rend à présent, sur le fondement de l'article 76 du statut, sa décision relative à la peine qu'elle entend prononcer contre Germain Katanga. Elle rappelle que le 7 mars 2014, statuant à la majorité, Madame la juge Christine Van den Winger. Majaji wawili chini ya watatu bibi Van Wingert alipinga walitoa jugement yao kufuatana na article 74 ya statut ya Rome. Kwa hiyo wali sema kama bwana Germain Katanga haji kukamatiwa na makosa ya jinai ya kutumia watoto wa chini ya miaka 15 na pia kubaka watoto na kutuma watoto wende kwa vitani, lakini chumba inamuona na hatia ya kwamba alifanya makosa kufatana na shambulizi wa 24 Februari 2003 pale Bogoro, ilikuwa lokalite yenyewe inapatikana pale Ituri Kongo, na kwa namna ya kipekee ya jinai ya kuua yenyewe iko didi ya iko ya makosa ile ya mabinadamu wa civil na krimi ya vita, na ayo ni makosa ya kosa ya jinai na krimi pia ya kuharibu vitu ni, na pia krimi ya kupora. Baada ya kupokea maandishi mbalimbali kutoka kwa ngambo zote na wasimamizi wa victim na greffier, majaji walichugua muda kukutana le 5 na le 6 mai 2014. Ni kusema siku zile kutokea video conference, chef wa Bogoro alisikilizwa, yeye alitajwa na bwana procureur na wa mashahidi wawili wenyewe waliletwa na defense. Baadaye procureur alileta maneno yake mwisho na akaomba wampatie bwana Katanga miaka 22 au 25. Le 6 mai 2014, représentant légal alitoa maoni yake na baadaye utetezi ukatetea bwana Katanga na kufatana na article 67.1 ya mkataba. Bwana Germain Katanga alichugua pia kauli kwa mwisho wa kesi, na kwa kuangalia malipizi ya kumpatia bwana Katanga chumba ilizingatia maneno mbalimbali mbali. Na enyewe inaona ya kwamba hata kama ni tofauti, lakini inaweza kuleta umuhimu wa malipizi. Article 77 na 78 ya mkataba haioneshe wazi umuhimu wa malipizi wa kupatia mtu, na kwa hiyo kufuatana na utangulizi, makosa ya nguvu sana yenyewe inaangalia jamii ya kimataifa haiwezi kubaki kama haipatiliwe malipizi. Na maliza kunukulu, na nchi mbalimbali yenyewe ilitia msaini inapenda kumaliza hiyo kufanya jinai na kuwapeleka watu wenyewe walifanya jinai hiyo mahakamani na kusaidia watu wasifanye tena makosa ya jinai. Inahusu jinai dhidi ya amani na pia usalama na ustawi wa watu, namaliza kunukulu. Na kwa hiyo malipizi ni kitu wenyewe inaweza kupatia watu
kuwaonesha kama si vizuri. Kufuatana na malipizi, majaji wanapenda pia kuona ya kwamba wa victime wanaona ya kwamba ukweli unaweza inafaa upatiwe, na kwa hiyo wanaona ya kwamba malipizi inafaa kuipatiliwe kuhusu hali ya kupatia mtu mwenyewe, hali ya malipizi ya mtu mwenyewe alifanya hiyo jinai na mateso yenyewe ilileta, na dissuasion ina muhimu ya kuonesha watu wenyewe wanaweza kufanya majinai ingine kama hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo malipizi ya kupatia mtu inapenda kutia chini kabisa nia yote ya kulipisha kisasi, na kwa hiyo uzito wa malipizi na pia aina yake ya ukubwa ndio ni ya muhimu sana. Majaji kufuatana na regle 145 ya reglement ya procedure de preuve watatoa malipizi kama vile inafuata. Restauration de la paix. Na hiyo inapaswa kurudisha amani na kuacha watu wanajiunga. Kifungo kinapaswa kuacha mtu ambaye anafungwa aingie katika jamii, hata kama katika sheria ya kimataifa niyo hiyo haiwezi kuwa yenyewe tu, kwa sababu kifungo hiyo peke haiwezi kuacha mtu anaingia tu katika jamii. Chumba kufuatana na ibara ya 76 ya mkataba inapasha kuzingatia alama za ushuhuda ambazo zililetwa mbele ya mahakama. Kufuatana na ibara ya 77.1 ya statu na regle 145 ya reglement, chumba kinapasha kinaweza kutoa tu miaka ambayo haizaidie 30, na inapaswa kuzingatia hali ya kondane ambayo inaweza kufika kifungo cha maisha. Badala ya kufungwa, chumba pia kinaweza kumuomba atoe amand ili iende kwenye profi ya wale watu ambao wasiliwa kufuatana na ibara 77.2. Article 78 ya statu na ibara ya 145 ya reglement inaonesha ya kwamba chumba kinapaswa kuzingatia mambo kama uzito wa makosa ya jinai, pia na hali ya kipekee ya yule ambaye anafungwa, pia na kuzingatia circumstances atténuantes ama aggravantes, pia mambo yote ya muhimu ambayo chumba kinapaswa kuzingatia uzito wake. Chumba kinataka kusema kwamba kama vile utetezi ulikumbusha, kuwepo kwa circumstances atténuantes inaweza kuzingatiwa tu kwa kupunguza kifungo, lakini ile haitoshe uzito wa kosa la jinai. Chumba kilizingatia mambo mengi ambacho kinataka kusoma kabla ya kutoa pene. Kwa kusema kifungo inafaa kwanza kuonesha umuhimu wa makosa ya jinai. Makosa ambayo yalifanywa yanapaswa kuambatana na infraction. Kwa hivi washtakiwa ambao wanakuja mbele ya mahakama wanapaswa kujua ya kwamba makosa ambayo walifanya ni makosa mazito ya sheria ya kimataifa. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanapaswa kupewa kifungo kabisa nzito. Kila kosa la jinai halina uzito moja na ingine. Na chumba kiliangalia hali ya kosa hilo
kufuatana na watu ambao waliathiriwa ama mali. Kwa kuchambua uzito, inabidi kuangalia forme na degree ya ushirikishwaji ya makosa ambayo litendwa. Kifungo kinapashwa kuambatana na uzito wa makosa. Pia, kriteri ya gravite inapashwa pia kuzingatia point de vue ya kalite na kantite. Sasa, kufuatana na hali hii, chumba kinakumbusha ya kwamba katika jujuma yake, kilikumbusha ya kwamba makosa ya mauaji kama makosa ya vita na makosa dhidi ya ubinadamu, kushambulia wa civil, kuharibu na kupie kama makosa ya vita ambayo yalifanywa dhidi ya yalifanywa na wangiti katika kolektivite ya Walindu Bindi, ilifanywa tarehe 24 mwezi wa 2 2003 Bogoro, na ililenga wasivile wengi sana. Kwa chumba, makosa ambayo yalitendwa wakati huo ni makosa ambayo yana uzito mkubwa sana kufuatana hali ya makosa hayo, pia kufuatana na dimension ambayo ilikuwa inalenga watu ambao ni wahema walikuwa wanaishi Bogoro. Vita ama mapigano ambayo yalifanywa wakati hayo yanaweza kuwa na ishara hata leo. Katika jujuma ya kichumba kilisema kwamba Bogoro ilishambuliwa tarehe 24 mwezi wa 2 2003 na wakombata ambao walikuwa natoka fasi zote asubuhi sana, majira ya saa 11 na za asubuhi, na wakati ilikuwa usiku na watu walikuwa bado wanalala. Washambuliaji walikuwa wanatoka fasi yote, ni kusema kwamba wana vijiji hawakuweza kukimbia, kuna wenye walijificha katika msitu ili wawezi kuepuka. Nyuma ya shambulio hiyo kulikuwa maiti fasi yote katika lokalite hiyo. Chumba kilona ya kwamba washambuliaji wangiti hawakufurahishwa tu na kukontrole Bogoro wakati walikuwa na shambulia UPC, lakini pia walifanya katika mapigano hayo waliwinda na wakaua wa civil ambao hawakuwa wanashirikishwa katika mapigano, na ilikuwa katika kijiji chote, pia walikuwa wanaingia katika manyumba. Chumba kilona ya kwamba wapiganaji hao wakati walichukua waliua wa villageois ambao walikuwa wameingia katika kaa hiyo, sana sana walijificha katika institute ya Bogoro. Chumba kiliona ya kwamba wakati wa mapigano iliisha, wapiganaji waliendelea kuwinda wa kaaji ambao walikuwa wamejificha katika misito, na waliwakamata na wakaanza kubaka ama kuviole wamoja katika yao, na wengi katika hao hawakuwa wanashiriki katika mapigano. Chumba kwa mwisho kilona ya kwamba wakaaji wa lokalite walishambuliwa moja kwa moja siku hiyo yote kabisa, na makosa ya jinai ambayo yalitendwa na wasivil ilifanywa kufuatana na model moja, na kulikuwa violence kabisa mingi. Kuna makosa ambayo mauaji ambayo haikufanya na masasu, lakini waliua na mpanga, na walikuwa wanakatakata vipande vya mili ya watu. Kuna ushahidi ambayo uliona ya kwamba washambuliaji hawakuwa tu wanapiga masasu wenye walikuwa wanakimbia, lakini walikuwa wanawapiga na mipanga na vitu kama hivyo wakati walikuwa wanajaribu kukimbia. Unyama huo uliacha watu wanateswa kabisa kabla ya kuuawa, na wengine wenye waliweza kukimbia walikimbia kabisa na maumivu mengi. Kutumia mipanga
Iyo ilileta traumatisme sana kabisa na ya kudumu kwa wale ambao wanusurika na wenye walikatwa na mipanga. Pia iyo traumatisme iligusa wanamemba wa familia zao. Wanawake na wanaume wangali na masekel fiziki na bado wako wanaishi maisha wakikumbuka matendo ya mabaya ya unyama walitendewa. Wale ambao walinusurika mauaji hayo, wenye walijaribu kukimbia, walikimbia wakiacha vitu vyao nyuma kabisa. Wakati waliporudi Bogoro, wakaaji walijaribu kutafuta miili ya watu wa familia yao ambao waliuawa, kuko wenye hawakuweza kuwapata na wengine walijaribu kufanya matanga. Familia zilitengana kwa muda mrefu. Kuna bwana, bibi, mtoto, baba, mama, dada ambao walitengana ijapokuwa walikuwa wangali wazi. Bali haya mambo tuliosema, tarehe 24 mwezi wa 2 2003 washambuliaji wali bomoa kabisa na kutoa mabati ya nyumba za watu wa Bogoro. Wengine wamingi walikuwa wahema wa Bogoro, pia walitosha mabati ya mission ya Diguna, sana sana kanisa la Seka 20 yenye wakaaji walikuwa wanahudhuria. Chumba kilona ya kwamba kubomolewa huko ilifanywa katika kijiji chote usiku mzima na washambuliaji ndo walifanya hivyo. Kufuatana na watemwe wa mingi, kuna nyumba nyingi ambazo zilichomwa, na chumba kiliona ya kwamba nyumba nyingi za wale watu zilijengwa baadaye na ONG. Chumba pia kiliona ya kwamba mali za wasivile wa Bogoro ambazo zilikuwa kama nyumba ama mabati, mameble, chakula ama mifugo, vyote vilipelekwa na washambuliaji pamoja na wanawake na watoto. Baadhi yao walikuwa wanakuwa na silaha na walikuwa wanaangalia mauaji matendo hayo. Pia wapiganaji wali shurutisha watu, sana sana wanawake, kubeba mali ambayo waliiba. Kupoteza mali hiyo ilileta matukio makubwa ya waviktime siku kwa siku. Kwa leo wamingi wanajaribu kuanzisha maisha yao nje ya Bogoro kwa sababu hakupenda kwenda kuishi hapo. Ilibidi waanze kabisa moja kwa moja kwa sababu hawakukua na mwai zozote. Chumba kiliona pia kwamba watemwe wengi walisema kwamba wakati wa mashambulio walisikia wa asaya wakimenase na walisikia wa victime wakilia sana kabisa wakiomba msamaha. Chumba kinasema kwamba watemwa mingi walisema kwamba wakombata walikuwa wanauliza wakaaji kuhusu origin etnike yao ili wawezi kusema ni kitu gani inabidi wafanyie. Wengine walisema kama haiko wahema ili wawezi kuponyoka. Qui concerne la situation actuelle de Bogoro et le préjudice causé aux victimes et aux membres de leur famille, la Chambre s'est référée à la déposition du chef actuel du village de Bogoro et du groupement de Babiazé. En raison de la position qu'il occupe, ce dernier est en contact permanent avec la population de Bogoro et il se trouve donc particulièrement bien placé pour se prononcer sur la situation de la population de cette localité. Le témoin a souligné que la principale souffrance qu'enduraient aujourd'hui les habitants de Bogoro était sans conteste la pauvreté. Il a également mis l'accent sur le fait qu'aujourd'hui encore,
les conséquences des combats se faisaient toujours sentir et qu'il existait un nombre élevé de veuves, de veufs et d'orphelins n'ayant pas eu, s'agissant de ces derniers, la possibilité d'être accueillis dans des familles. Il a aussi rappelé qu'avant l'attaque, la localité disposait de nombreuses structures scolaires, alors que depuis les combats du 24 février 2003, les parents éprouvaient beaucoup de difficultés pour scolariser leurs enfants. Le chef du village a mentionné que de nombreuses familles avaient été victimes des dommages occasionnés à Bogoro ce jour-là. Il a également souligné que certains habitants souffraient encore d'handicaps physiques et ou de traumatismes d'ordre psychologique. Selon ses dires, il conservait encore ses habitants parfaitement en mémoire l'attaque lancée le 24 février 2003. En fin de compte, de très nombreuses personnes se sont ainsi retrouvées exclues de la vie économique et sociale de leur communauté. En ce qui concerne à présent, et toujours en relation avec la gravité du crime, le degré de participation et d'intention de Germain Katanga, la Chambre a conclu qu'il n'avait pas été démontré que la milice Ngiti de la collectivité de Walendubindi constituait au mois de février 2003 un appareil organisé de pouvoir et que le condamné exerçait à ce moment sur cette milice un contrôle tel qu'il puisse exercer un contrôle sur les crimes au sens de l'article 25.3a du statut. En revanche, la Chambre a considéré que Germain Katanga avait apporté une contribution significative à la commission de certains crimes commis par le groupe de commandants et de combattants de la collectivité de Walendubindi, dans la mesure où cette contribution a influé de manière importante sur leur survenance comme sur la manière dont ils ont été... Pia, maneno ifanyiwe na namna gani maneno ifanyiwe. Majuje wa lio na yakama bwana Germain Katanga alisaidia sana kuhusu maneno ama jinayo ifanyiwe uku kolektivite ya Walendubindi mwezi wa pili mwaka 2003. Majuje wa juje wanaonesha yakama... Bwana Germain Katanga alisaidia wa namgambo wapate mafaya kilogistiki yenye wakuwa nayo. Na kwa hiyo iliwasaidia sana wapate kushambulia Bogoro. Bwana Germain Katanga alileta usaidizi na ilisaidia wa namgambo wa Ngiti wa tawale wenzao wa adui wao wa IPC na kumaliza raia ama masivili wahema wa pale Bogoro. Bila hiyo strategia umoja ya kijeshi yenyewe bwana Germain Katanga alifanya, bila kuleta masasi na bunduki, wanamgambo wa Ngiti hawangekuwa na namna ya kutosha ya kushambulia siku ya tarehe 24 mwezi wa pili, na hawangeweza hata kidogo kufanya kazi kwa vizuri sana hiyo nia yao ya jinai, makosa ya jinai ya au mpango wao wa kuvunja Bogoro na kumaliza raia wa civil, ni kusema wengi kati yao walikuwa wahema. Wajiji waliona pia kama bwana Germain Katanga mwezi wa Februari 2003 alikuwa mtu mwenyewe chewe juu sana kwa wanamgambo wa Ngiti wa kolektiva Walendubindi yenyewe ikiitwa FRPI. Na bwana Germain Katanga alikuwa, kama tunakamata tu tarehe ya 9 Februari 2003, mkubwa ama president wa FRPI. Yeye alikuwa akiitwa kamanda au chef wa Aveba. Alikuwa soda kamili na mwenye anajulikana, na alikuwa pia na madaraka kuhusu jeshi pale ku collectivité yake. Kuhusu madaraka enyewe bwana Germain alikuwa na hiyo kabisa. Wajiji wanaona ya kwamba yeye alisaidia
bunduki na masasi ikamate kutoka Beni na ipelekwe mpaka Aveba na ilindwe hapa. Na yeye bwana Katanga pia alikuwa na madaraka ya kupatia wa kolektivite wa kamanda wa kolektivite wa Lendu Bindi, na alikuwa na madaraka ya kudeside kuhusu masasi ngapi ya idadi ngapi na itaji kupatiliwa, na instruction yake ilikuwa ikiheshimiwa na makomanda wa jeshi. Waliona kamba wakombata wa Walendu Bindi walikuwa wakitumia le 24 février 2003 pale Bogoro masasi na mabunduki yenye ilitoka Beni, na masasi na mabunduki hiyo iliwapatiliwa, waliwapatia hayo kule Aveba. Kufatana na hali ya kipekee ya hiyo affaire yetu, influence ya tabia ya condamné kuhusu kufanyiwa ya makosa contre dhidi ya basivil, ya waji, ya uporaji na ya kuvunja vitu yao, inaonekana kwa majiji ya kama ilikuwa ya muhimu sana. Na kusema ni kusema ya kwamba ni maneno mbali mbali na usaidizi wake ndio ulisaidia kwa namna ya ngumu sana fanya kwamba majinai hiyo yalitendwa. Bwana Germain Katanga alisaidia pia kwa sababu alikuwa akijua vizuri ya kwamba wanamgambo wa Ngiti wa kolektivite wa Walendu Bindi walikuwa na falsafa au ideolojia ya kupiganisha Wahema, na yeye alikuwa akikubali nao. Na kufuatana na hiyo, na kufuatana namna gani alikuwa, kufuatana na mwendo wake katika kundi, alijua kama wanamgambo wa Ngiti walikuwa wakifanya makosa ya jinai ya kuua watu, ya kushambulia wa civil na kuvunja na kupia vitu yao, kama vile majaji wali sema katika jugement yao. Bwana Germain Katanga alikuwa anajua namna ya kupigana vita wakati ule kule Ituri, na mateso yenyewe ilitoka katika vita ile, mateso ya waraia. Bwana Germain Katanga alikuwa akijua maneno ilitokana hapo Nyakunde mwezi wa 9 mwaka 2002, miezi kidogo tu kabla ya kukamata Bogoro. Alijua maneno enyewe, hata ye mwenyewe alileta habari nyingi na alisema wakati ule kama ilikuwa masakre. Kufatana na maneno inafatana, degre ya participation ama nia ya bwana Germain Katanga, na nia ya bwana Germain Katanga katika kesi hiyo haiwezi kuangaliliwa chini tu, lakini naweza kuzingatiwa vizuri, kwa sababu makosa yenyewe ilifanyiwa le 24 février 2003 ilifanyiwa kwa namna ya kinyama. Kufuatana na gravité au kubwa wa makrime yenyewe majiji wanatoka kusema, inafaa tujiulize, je, kulikuwa hali ya kupatia malipizi nyingi au kidogo? Procureur yeye anaona ya kamba katika kesi hiyo kuna hali ine ya kuongeza malipizi kufuatana na regle 145 ya reglement. Ni kusema wa victime walikuwa vulnerable, ni kusema makosa ilikuwa ya kinyama kabisa na maneno hiyo ilikuwa ya ubaguzi, na pia ya mwisho ni kusema bwana wa kutumia madaraka kwa namna ya mbaya. Na msimamizi wa ba victime yeye aliitika hiyo hali tatu ya kwanza ya kuongeza malipizi yenye natoka kusema. Kuhusu namna ya kuangalia uzito wa makosa, wajiji waliona kama walifanya makosa hiyo kwa namna ya kinyama dhidi ya wakaji wa Bogoro. Kati yao kulikuwa watu wa vulnerable, walikuwa vulnerable, ni kusema kulikuwa watoto, na wajiji waliona kama mashambulizi yalikuwa ya ubaguzi. Na kwa hiyo chumba iliona ya kwamba hali ya ine ya kuongeza malipizi yenyewe bwana procureur alileta ni kusema kutumia mbaya madaraka au jukumu ya rasmi yake walitia pembeni. Wajiji wanapenda kukumbusha kwamba kama tunaangalia tarehe 9 Februari 2003 bwana Germain Katanga alikuwa kweli president wa wanamgambo Ngiti wa kolektivio wa Lendu Bindi.
Wakati Bogoro ilishambuliwa, Bwana Germain Katanga alikuwa na madaraka ya jeshi pale ku collectivité ile, na alikuwa pia na jukumu moja kubwa kwa kupata na kugawanya masasi na bunduki kwa makamanda mbalimbali wenyewe walikuwa wakipatikana pale. Makamanda wale, yeye ni komanda mwenyewe iko kamili na alikuwa akijulikana. Bwana Germain Katanga alikuwa mtu akisaidia kuhusu kuleta silaha kwa jamii yake. Alikuwa na madaraka ya kuchugua decision na kuangalia ni hali gani na namna gani masasi na bunduki naweza kukabuliwa, hata idadi ya masasi hiyo. Kwa majaji, kuhusu hiyo hali ya kuongeza malipizi, wanaona kama yeye Bwana Germain Katanga alikuwa na madaraka lakini alitumia hayo mbaya. Lakini haionekani kana Bwana Germain Katanga yeye alitumia mbaya madaraka yake, na ya kama alitumia influence yake kwa kusaidia makosa hii ya jinai ifanyiwe. Kwa hiyo chumba haione ya kama unaweza kuchugua hiyo hali ya stati yake na pia madaraka yake ya mkubwa, kama vile hali ya kuongeza malipizi ya kifungo. Wajiji wanapenda sasa kusema kwa ufupi hiyo hali ya kupunguza malipizi. Procureur na wasimamizi wa victim wanasema hatuwezi kumpatia hiyo, lakini utetezi wake unasema ya kwamba Bwana Germain Katanga alikuwa na miaka midogo, alikuwa jeune, na kama wanaangalia tena hali ya jukumu yake na hali ya kipekee ambapo alikutana alikuwa wakati ule, na kuangalia tena kama mtu mwenye anaweza kubadilisha tabia yake kwa uzuri, na namna alisaidia mahakama na kuangalia pia maisha yake ya binafsi na ya jamaa yake, ni alama kubwa yenyewe majaji wanahitaji kuzingatia kwa kumpatia malipizi. Na kuhusu kitu ya kwanza, hiyo hali yake ya kipekee ya Bwana Germain Katanga, majaji wanaona ya kama wakati ule Bwana Germain Katanga yeye alikuwa na miaka 24 tu. Wajiji wanaona pia kama makamanda wengine wakati ule mwisho wa mwaka 2002 walikuwa pia na miaka kama Bwana Germain Katanga. Kwa hiyo kufuatana na wajiji wanasema hatuwezi kuwa na msimamo kali kuhusu hiyo miaka ya Bwana Germain Katanga. Wajiji wanapenda kufuata maneno ya utetezi na kufuatana na hali ya kuona kama tokea mwaka 2003 alibadilika, alikuwa mtu mkubwa na akaanza kuelewa maneno mzuri sana. Maneno yenyewe hakuwa anaelewa wakati ule, ni kusema hakuwa anaelewa vizuri kwa sababu hakukuwa na niveau ya maturité ya yulu, na alikuwa pia na makontrente pale katika jamii yake. Kwa hiyo kuhusu neno la mwisho, hata kama ni kweli kusema kama Bwana Germain Katanga kama vile watu wengine wa jamii yake waliteswa na kushambuliza, waliteswa na violence yenyewe kwa wanafanya didi ya wa civil au wa collectivity, violence contre collectivité yao, ni wazi kama tunafuata ushuhuda wake ya kama ni mtu mwenye iko na esprit volontaire na entrepreneur, na yeye pia kati ya mwaka 2002 na mwaka 2003 alichukua hatua mbalimbali yenye aliona kama ni muhimu kwa niaba ya jamii yake, na aliwaza vizuri kwa sababu wakati ule kulikuwa makonkete ya kikabila kijeshi. Ni kweli hali ile ilikuwa ya kuchunga maisha na kupiganisha, na ilifanya kama watu wa community yake walimpatia confiance, na kwa hiyo na yeye walikuwa wakijiunga kwa hiyo
vita yake, na wakaona kama ni valeur kubwa sana katika société ama mahali alikuwa akikaa, na leo hawatuwezi kusema kwamba ni vibaya kwa sababu waliwasaidia. Lakini wajijo wanasema hata kama tunangalia yo context enyewe bwana alikutana alikatonika wakati ule, hawawezi kufatana na hata hivi utetezi walisema kama alikuwa akitegwa mteko, alikuwa piégé mwisho wa mwaka 2002 na mwanzo wa mwaka 2003. Bajijo wanapenda pia kuangalia hali ya jamaa ya bwana Germain Katanga kwa namna kipekee. Bwana Germain Katanga ni mtu mwenye ana watoto 6, anawaona tu mara 2 kwa mwaka, na yeye kufuatana na utetezi wake na interesa sana kwao kuhusu ustawi na masomo ya watoto wake. Wajiji wanaona kama wengi kati yao ni watoto kabisa, wana umri wa miaka chini, na kufuatana na hali yenyewe hawezi kufanya kitu, wana shida ya kuugua mbali na baba yao. Na kwa hiyo wajiji wanaona kama jamaa kamili inaweza kusaidia bwana Germain Katanga kurudi katika maisha ya kamili. Kuhusu reputation ya bwana Germain Katanga au kitu wenyewe tunaweza kuita tabia au mwendo mzuri, wajiji wanapenda kukumbusha ya kama mwezi wa 8 mwaka 2002 bwana Germain Katanga alikuwa kamanda kamili na mwana anajuikana kabisa, inapatikana hata katika faili ya kesi na ushuhuda. Na wajiji walisema kama tunakamata tu mwisho wa mwaka 2002 alikuwa na reputation mzuri. Kwa hiyo wajiji wanaona kama alikuwa na courage katika jeshi na katika jamii yake, lakini hawawezi kuzingatia hali hiyo kusema kwamba wanaweza kumpunguzia malipizi. Kufuatana na wateme wengi, inaonekana kana bwana Germain Katanga alikuwa akisaidia sana kulinda raia wa jamii yake, na pia alikuwa na uhusiano nzuri nao, na wakati ule wakomanda wale walikuwa wakifanya maneno mbalimbali kati ya hiyo komunote, na walikuwa pia wakinyanganya watu na wakitawala kwa kutia uoga. La chambre considère. Wajaji wanafikiria kwamba hiyo kusema kwamba bwana Germain Katanga alikuwa na miaka ndogo na yeye ni baba ya watoto 6 na uhusiano wake nzuri na ya kulinda wa raia wa jamii yake, hii ni alama za muhimu zinaweza kutuma ya kwamba malipizi yake punguzwe. Lakini wajaji hawezi kufanya vile kufatana na namna ya kusema kwamba jinai yake ni jinai moja nzito yenye ilifanyika dhidi ya waraia wa Ema wa Bogoro, na wajaji hawakukubali kabisa uzito wa jambo hili. Wajaji wakiweka pembeni wali ya kipekee ya bwana Katanga, wanapenda pia kuangalia tabia bwana Katanga baada. Wajaji wanaona ya kwamba bwana Katanga alileta usaidizi wake katika hiyo mambo kuleta amani, alikuwa huko Ituri kwa mwezi wa 3 mwaka 2003 na mwaka wote 2003 na mpaka 2004, na yeye alisaidia kwa watu kutoka katika jeshi na hata wale wakadogo kutoka katika jeshi. Wajuju wanafikiria kwamba hiyo mpango ya kutoa watoto katika jeshi haingelifanyika bila usaidizi wake, anasema utetezi wa chumba inafikiria kwamba hiyo juhudi yake ya kusaidia kuleta amani na kusikilizana anaanza kuangaliwa kwa kuangalia namna ya kumkatia malipizi. Lakini chumba inafikiria kwamba juhudi kama ile inapaswa kuwa nzuri na yenye kuwa na nia nzuri, na haifai kuomba ikuwe na matukio kwa chumba. Kisha kuangalia alama za ushuda yote ilipokea, haiwezekane kusema ya kwamba
hiyo hali yenye wanataka kuchukua bwana Katanga alipima kwa juhudi alifanya kwa kujihusisha katika kuleta amani kwa jumla. Lakini kwa chumba, barua nyingi na utetezi inaonyesha hali nzuri yenye yeye alifanya kwa kutoa watu silaha na kutosha wakadogo katika jeshi. Chumba inafikiria kwamba kutokana na hiyo critère de l'hypothèse probable bwana Katanga alihudhuria hiyo processus yote ya kutoa watu katika jeshi na mwenendo wake ulikuwa nzuri wakati ule. Chumba inafikiria kwamba hii juhudi wanapasha kuiangalia wakati wa kumpatia malipizi. Kuhusu kusema kwamba yeye alisikitika na alikuwa kweli na sympathy kwa wale walipata mateso, wa chumba inafikiria kwamba anaweza kuangalia kama kitu anaweza kupunguza malipizi yake. Lakini ina chumba inafikiria kwamba kama mtu kweli anasikitika kwa jambo alifanya, wanaweza kuikubali kwa kupunguza malipizi, wala kama yeye alikuwa kweli na huruma kwa wale walipata magumu, inaweza kuangaliwa kwa kushusha malipizi. Na chumba inafikiria kwamba ile haitakuwa na uzito kabisa kubwa. Na chumba inasema kwamba wakati wa kumsambisha bwana Jeremy Katanga akusema kitu yeyote ya kuonyesha kwamba yeye alisikitika kabisa na ilikuwa ya ukweli. Na zaidi ya pale, chumba inasema kwamba yalisema maneno machache kusema kwamba yanasikitika kuhusu wale wa victim, na alisema kwamba anapenda ya kwamba sheria itolewe. Chumba inasema kwamba wakati alitoa maneno ya mwisho wakati wa kumaliza hiyo masambisho ya kuleta malipizi, Jeremy Katanga alisema kwa jumla ya kwamba yeye anasikitika juu ya waviktime wote wa vita hii ya Ituri, mwisho kumnukulu. Na kisha akasema nini yeye anafikiri kuhusu waviktime wa jamii yake. Kwa chumba, maneno ile ni maneno ya kawaida. Bwana Jeremy Katanga alikuwa na shida mingi kwa kutambua jinai iliyotendeka. Kwa mwisho, kwa maoni waliotuma kwa majaji tariki 4 mwezi wa 4 mwaka huu, ofisa msajili sema kwamba haina habari yote ya kusema kwamba bwana Jeremy Katanga alifanya jambo fulani kwa kupatia wale wa victime malipo. Na wakati wa kumuliza mkubwa wa kijiji, huyu mkubwa alisema kwamba yeye ajua bari yote kusema kwamba alipima kupatia malipo kwa wa victim. Kwa hii wajiji hawatakubali maneno yote bwana Jeremy Katanga alisema jua wa victim kusema kwamba yeye anasikitika, wala yeye kabisa anakuwa na huzuni ya kweli juu ya yaliyopitika. Kuhusu uhusiano wa bwana Jeremy Katanga pamoja na mahakama na mwenendo wa Katanga huko katika gereza, chumba inaona ya kwamba umbalimbali na kanuni ya mahakama zingine za jinai yenye inasema kwamba uhusiano unapashwa kuwa nzuri, ibara 115 ailete aitoe hiyo exigence. Na mahakama na wajaji wanasema kwamba hiyo uamuzi ya mahakama zingine za kimataifa ya jinai inaonyesha nini ndio inaweza kuwa uhusiano pamoja na mahakama. Kwa chumba, kwa kukubali hii kama vile kitu moja inaweza kupunguza malipizi, hiyo uhusiano inapasha kwenda umbali kabisa na tabia kawaida. Na kama ni vile wajaji hawezi kubali kama hii inaweza kupunguza malipizi yake. Kwa hii
chumba inasema kwamba bwana Germain Katanga alitoa ushahidi wake siku nyingi, alijibia kwa maulizo bila shida yoyote kutoka kwa pande zote na kwa wale waliohudhuria hata na kwa majaji, na alileta habari nyingi na kuleta habari kamili. Na tena wakati zingine tunaweza kuangalia kama vile ali moja nzuri kwa kutafuta kutoa hukumu, lakini chumba haiwezi kusema kwamba namna bwana Germain Katanga alihudhuria katika vikao na alikuwa na tabia nzuri wakati huu mbele ya wale wafanyakazi wa ulinzi. Nafikiri kwamba hii ndio kitu wajaji wanaweza kungojea kwa mshtakiwa yeyote. Kuhusu tabia bwana Germain Katanga huko kwa gereza, wajaji walipokea barua kutoka kwa ofisa msajili, na kwa kusoma barua ile waliona ya kwamba tabia ya bwana Germain Katanga kwa miaka sita inaweza kuangaliwa kama vile tabia nzuri. Chumba inasema kwamba utetezi ulijibu kwa barua yake ya tariki 7 mwezi wa 4 mwaka huu. Chumba aiseme ya kwamba tabia hii inaweza kukubalika kama kitu ya kupunguza malipizi. Kwa hivi wa chumba aikubali kabisa jambo hii. Sasa kuhusu kusema kwamba haki ya utetezi haikuheshimika, utetezi usema kwamba wakati wote alipitisha katika gereza ya Kongo tangu tariki 10 mwezi wa 3 mwaka 2005 mpaka tariki 18 Oktoba mwaka 2007. Chumba inafikiria kwamba kama kulikuwa haki za mshtakiwa yenye haikuheshimika, hii ingelikubalika kwa kupunguza malipizi yake. Lakini wajaji wanafikiria kwamba hakuna kitu katika mkataba wa mahakama inaruhusu mahakama iseme kitu yoyote kuhusu mambo iliyofanyika huko katika taifa ya Kongo. Kwa hivi chumba inafikiria kwamba haiwezi kusema kitu yoyote kuhusu kusema kwamba haki ya bwana Germain Katanga haikuheshimika huko Kongo, ijapokuwa huko Kongo hakufungiwa kwa niaba ya mahakama. Kuhusu hiyo muda bwana Germain Katanga alipitisha hapa kwa gereza mahakama, chumba inafikiria kwamba kama kulikuwa haki zake haikuheshimika, hawezi kusema kwamba hiyo inahusu utaratibu wenye kufanyika hapa. Kwa hivi wajaji wanafikiria kwamba wangeliangalia hiyo haki, lakini hii haina uhusiano yote na utaratibu huyu, hata kama ingelifanyika wakati yeye alifungiwa kwa niaba yake. Kwa hivi chumba inafikiria kwamba utetezi au kuleta alama ya ushuda yote kuonyesha kwamba utaratibu uliofuatika tangu siku 17 Septemba hadi tariki siku 18 Oktoba mwaka 2007 wakati walimtumia bwana Germain Katanga hiyo hati ya ukamata ilikuwa na tatizo. Kufatana na hiyo alama zote, wajaji wanatoa kusema chumba inamhukumu bwana Germain Katanga kwa 12 ya kifungo kutokana na ibara ya 25(3)(d) ya mahakama ya jinai ya mauaji, 12 ya kifungo kusema kwamba alijihusisha kufuatana ibara 25(3)(d) ya mahakama, 12 ya kifungo kutokana na hiyo kuzihusisha yenye kuwa katika ibara 25(3)(d) ya jinai ya ushambulizi dhidi ya waraia yenye kuwa jinai ya vita, 12 kujihusisha kufatana na ibara 25(3)(d) ya mahakama kama vile jinai ya kuharibu vifaa vya watu kama vile jinai ya vita, na kutokana na ibara 7-8 wajaji
wanatoa hukumu moja ya miaka 12 ya kifungo. Kuhusu hiyo muda aliyopitisha katika gereza huko Kongo, na yenye kusema kwamba itaondolewa katika kifungo yake, chumba kwa wingi mbalimbali na maoni ya utetezi ilifikiria kwamba, na wajaji walisema kwa nini kwa hiyo uamuzi utatolewa baadaye, ya kwamba hawana habari yoyote ya kusema kwamba kuna habari kamili nzuri ya kuomba ya kwamba watoe hiyo muda kwa muda wake wa hukumu. Kwa hivi kutokana na ibara 7.8.2, chumba inaomba ya kwamba watoe katika hiyo kifungo bwana Katanga, hiyo muda bwana Jamie Katanga alipitisha hapa kwa gereza toka tariki 18 Septemba mwaka 2007 mpaka siku ya leo tariki 23 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa mwisho, kufuatana jinsi wajaji hawakupata habari yote kusema kwamba yanakuwa na mapato ya kutosha, chumba ikutoa hukumu ya amand. Kwa hii chumba inatoa juu ya bwana Katanga kifungo ya miaka 12 kusema alijihusisha kwa njia yote kwa kutenda jinai ya mauaji kama vile jinai ya vita na jinai dhidi ya binadamu, jinai ya kushambulia waraia kama vile waraia, na dhidi ya watu wenye wakuhudhuria katika vita kama vile jinai ya vita, na jinai ya kuharibu vifaa vya adui na kupora vifaa kama vile jinai ya vita. Bibi Juge Christine Van Vingert anatoa maoni yake, inaenda umbalimbali na maoni ya wengi. Wajaji tangu walianza mahakama kesi hii, wanamaliza kesi hii kutokana na uamuzi wa presidenti, kutakuwa chumba ingine ndiyo itafanya jambo yote kuhusu malipo ya wa victim. Mbele tu gawa mbele twende, nda shukuru watu wote wa uzuriaji wote waliotusaidia na mambo yote nzuri walifanya ili mazungumzo yetu kuwe vizuri. Wa chumba inashukuru watu wote waliohudhuria katika masambisho hii. Basi kikao inamalizika.